Na ukiangalia kaunti hii ya Tanariver kwa sababu inaitanishwa na mto wa Tanariver, mto kupita katika kaunti ni utajiri mkubwa. Amen. Especially wa kile tunaita blue economy. Yes. Ama uchumi unaotokana na maji. Lakini ukiangalia hata ile miradi serikali imejaribu kuanzia wakati wa 1998, ile rice irrigation scheme ambayo ilijaribiwa haikufaulu. Hii project ya juzi ya Garana Kulalu, na ni project ambayo inaweza kupatia taifa nzima security ya chakula, lakini hii project bado haikufaulu. Ndio tunaweza kusema kuna corruption na kuna shida nyingi, lakini pia inanikumbusha ya kwamba wakati Musa alikuwa anainua mikono, Joshua alikuwa anashinda vita. Lakini Musa akiweka mikono yake chini, Joshua anashindwa vita. Joshua tunaweza kusema ni serikali yetu. Wanaweza kujaribu vita fulani, lakini kama kanisa haliwezi kupigana vita vya kiroho, bado serikali inaweza kushindwa. Penta, because of horror massacre, watu waliokufa na uchungu wa kilia, we repent because of their innocent blood. Na wale wengine wamekufa na machukizo yote yamefanyika katika kaunti hii, mwambie Mungu tunakulilia, tusamehe siku ya leo, tuhurumie siku ya leo. Mwambie Bwana, we plead for your mercy, we plead for your mercy upon our land. Heal our land, forgive our land, cleanse our land. Mwambie Bwana, ninatakasa. Sauti zote zinalia zikiitisha kulipishiwa kisasi kila unajisi umeingia katika kaunti hii. Tunatubu Mungu wetu, tunatubu Baba yetu. Let there be cleansing in Tanariver County. Let there be cleansing in the land, in the mighty name of Jesus. Sasa anza kuomba, mwambie Bwana, ponya, ponya sasa. Wacha Tanariver County ikubali miradi, miradi ya kilimo, miradi ya kiserikali. Ombea mtu wa Tanariver unaoguza kaunti hii, tangaza Tanariver itakuwa baraka, itakuwa kitega uchumi kwa ajili ya kilimo, in the mighty name of Jesus, kwa ajili ya uvuvi. Hesha kama gandama, weka baganda. Mwambie Bwana, hila waranda, hila waranda, today we pray. Hila waranda, hila waranda, oh God. Heal Tanariver, my Father. Heal Tanariver, my God. Heal Tanariver, my Father. In the mighty name of Jesus. Weka baganda vasaya, weka baganda rimanda, weka baganda maseria. Omba, mwambie Bwana ponya, mwambie Bwana ponya, mwambie Bwana ponya, mwambie Bwana ponya Tanariver, mwambie Bwana ponya Tanariver, mwambie Bwana ponya Tanariver. There will be no more failure of development projects in the mighty name of Jesus. There will be no more failure. Rekabaganda bashanda, we unlock the potential of Tanariver. Rekabaganda mashanda, rekabaganda bashanda, rekamaganda, we unlock every other natural resource. Rekamaganda, rekabaganda mashanda baganda, rekabaganda, rekabaganda, we declare Tanariver will be a blessing. Rekabaganda bashanda, to the whole nation. Tanariver County will be a blessing. Rekabaganda mashanda, rekabaganda maseria, rekabaganda mashanda, the same way my Father. Jesus name. Tuta draw the shofar mara saba, na kila mara moja utakuwa unasema Jesus is Lord, na mara ya nane tutasema Jesus is Lord, alafu tushangilie Mungu na kwa imani kama vile kuta za Yeriko zilianguka, kuta za Tanariver zianguke katika jina Yesu. Kama vile tumeambiwa Jericho was tightly crossed, tunasema marango yote yamefunga Tanariver yainue vichwa vyao. Bwana hodari
aingie. Jesus is Lord. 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 Mara ya sita. Jesus is Lord. Mara ya saba. Jesus is Lord. Tungoje mara ya nane tusema Jesus is Lord. Tumshangilie Bwana. Jesus is Lord. Arise, O God. Arise, O King. Arise, O Master. Arise, O Savior. Arise, Tanariver. Arise by your mighty power. Let there be deliverance. Let there be healing. Let there be freedom. In the name of Jesus, Tanariver, be healed. In Jesus' name. Amen. Amen.